Sasa. Utalazimika kusema kila kitu mbele ya madu. Hamia timba. Sijui kafanya nini huyu. Sogea hapo mjinga. Hacha mjinga, leta funguo hapo mbavu. Takutwanga. Umesemini, kawa mpore kapwekeka. Na hamia timba, ngaja tuone. Driver. Driver, washa gari, kuna nini hapo? Ni yao au marangao ni kumua raja. Ngoja tuone kama tafanikisha. Hawa bwana kumbe kwa kama serious hivi. Ah, biji wakastuka. Kaona bwana mdogo kama vile kataka kuwa hivi. Kapiga zungu kunga. Oi, mzinga. Raja! Raja! Kaita bijwa. I say, hatari. Raja, mimi. Raja ndugu yangu, kimekukuta nini ndugu yangu? Mapenzi yamekuwa kama funzo kwa Raja na Biju alimshauri. Jamani msana. Kafisha tuka kumfuata mchumba wake na Raja. Madu! Ha, Madu! Madu! Hapana, hapana. Afka garaje gusa chala raha. Unathubutuje kuingia ndani bila taarifa? Kwa vigezo vipi? Ah, mjinga. Madu! Nacheni, nashinda na shemeji yangu Madu. Madu! Bachale. Madu, kamaone Raja amegongwa na gari, kamaone hospitalini. Ha, kastuka. Usiku bachalo. Mwokoe Madu Raja, kampa imani hospitalini Madu. Kumbe Raja na Madu walikuwa na ugomvi. Mimi najua kwa sababu gani uko hapa. Shida si pesa, sio? Hizi pesa hizi nakupa lakini ndio chanzo mimi na Raja tukagombana. Ni set up ni bhai ki zindagi ka. Raja sikumwamini na wewe ukiwa ndio chanzo. Shika hizi pesa hizi. Na Madu, mimi sijaje kwa ajili ya pesa unajua. Mimi nimekuja hapa kukuchukua kama shemeji. Hospitalini, Raja kila mtu anatamka jina lako Madu. Madu, twende Madu. Anakupenda, wewe ni maisha yake. Njoo twende Madu. Na pia ana wakati mdogo wa kuishi. Njoo twende Madu. Niache. Na pia sina mahusiano na mtu yoyote. Ambaye mimi alinifanya kuwa mfu hai. Uhusiano mimi naye ambao ulikuwepo na pia umeshaisha kabisa. Madu, unachokengea unakijua kweli? Useme hivyo, ajikate sepa. Hai sawa. Yataka moyo. Wanapenda kuleta jinsi ya kusufu bite. Nino. Tuski akhria. Ulikuwa tumaini la mwisho kwa kinara na wenye mapenzi ya kweli kabisa. Hata wewe ndo unaondoka hivi. Sasa sikuamini kabisa. Oh my god. Hasa mimi nitaenda wapi? Daraja nataka Madu. Ah, nitafanya nini mimi? Maisha. Raja wangu atakufa jamani. Mungu saidia. Nasepa lakini ndugu yangu atakufa na msana tena. Raja amekumbwa na kitimbi pia atadanja Raja. Ah. Raja na Bijwa, kuna kitu kiliwakuta ambacho sinchi. Saa, kuna kitu walisingiziwa. Mara makofi, yes, ujasiri unaweza si. Mata chaki ya tune. Wono, unafanya bujimbo kwa kumtupa Raja, siyo. Baa nikalwadia. He, sahika. Hivi ndo uliposwa kufanya hivyo na pia umesipitisha. Inikibe. Na pia, kwamba wewe ni dada, awa ni sawa. Kionkiju. Uweza mini, hiyo ni damu chafu, inaotiririki kwenye mishipa yao. Na mina sema na nachana. Kukarabi hogesu. Mkangu na wazimu, nana na wazimu. Nihika. Hapana, Madu, hando chazo ukagomana na Raja amini. Aisha. Natema asidi, ili uso wako harimiki kabisa. Verrokles. Pia acha kutumia asidi. Sotrikid. Acha kugunga gunga meno bila msingi. Nini? Nagunga meno, nakumbuka tangu ni mwengu. Atmi ora. Haijawahi kutokea, mwanaume akimtisha mwanamke kwa maneno. Wakati mimi mwanamke maskini nilivumilia kila kitu kwa unyonge. Unanitisha kwa mangara suti hii hapa na kuvuria hapa. Kisha leo unajikopoa kwa dhamana hii hapa. Shika. Sasa huwezi kunizuia kwa lolote na pia namwaga unga Madu. Ujue ndugu zako wamekula njama gani? Jina hatope. Horeku unafunga harusi kwa mikononi mwao lakini wamevunja furaha kwa mikononi yao kabisa. Ukisema zaidi mwili wako nitoka ta vipande vipande. Kata Mahendra Pratap, kata.
Mimi ni mkari zaidi upanga wako. Nikate wasi mwanaume jicho nyanya. Ukisikia ngwe mwanaume leo kaya munja na ameachonja. Wanapenda kunani jinsi kiko zifubaiti. Unahijanti Madhu. Madhu, kubadirisha kushindwa kwake kusikupitia. Madhu, unakumbuka eh? Urekebisha ndoto zako na laja unajua. Na pia ulikuwa uko sawa kabisa. Ile taa ilikuwa sio bridge, alijaribu kukubaka hapana, ilikuwa technique tu. Alikuwa ni mtalie tu mwana ndugu zako uweze mimi. Na walijaribu kumuua Raja. Lakini ndugu zako walipanga kifo cha Raja kiweze kukwamisha upendo wao kwake. Jicho janya, na mimi nasema ukweli. Aisee, wifi mtu amemwaga unga. Aisee, Madhu haamini kama naota ote hivi. Anajuta, alichomfanyia Biju na Raja, alimkataa. Kumbe ndugu alifanya figitho. Aisee, Madhu anajuta. Kumbe Raja alikuwa na mapenzi ya dhati kabisa na Madhu. Ilikuwa figisu kumpoteza Madhu na Raja kwenye mapenzi yao ya dhati kabisa, ya kweli kabisa. Ngoja tuone atatoa mamzi gani kwa kaka yake, tuone. Ek din aap logon ka pyar. Kaka, siku zote ulikuwa unaomba kwangu upendo wa thamani na wenye ubora kwa hali yake. Har jana mein mujhe tu. Lakini kwa hili, na umenivunja moyo kabisa kaka, na umenipoteza kabisa. Sijaamini kaka kabisa. Kichis. Nilikuwa bini ukaniamini, ukanijenga nikajengeka. Kwa hapo ulipofikia, basi. Aisee, hatari. Aur tum jaise bhai. Sisemi tena. Hapana. Raja, Raja. Najuta nilichofanya. Mejaungi. Bijwa na familia yake kiujumla inaniuma. Kricho baki na sepa kumfuata Raja. Ah, biti kasepetuka, sasa kumpe.